Sasa hapo akanisukuma, vile alinisukuma sasa mimi nikakuwa nimemshika na nguvu. Hapo sasa ndiye alipata chance akanigwara. Mimi nikamwachilia akapita hivi akaenda bedroom. Kama mimi ni mnyama hivyo venye anasema mimi ni mnyama. Kengori nimefanya vitu nyingi kwa hiyo nyumba, babangu aliniambia kama ni vitu mwachie. Mwachie Kengori, mimi nimepitia. I've gone through hell with that man. On this episode of Tuko Talks, our guest Aggrey Mokaya has been married for the last 7 years. Half of that as sweet as honey, the other half as bitter as bile. Today he invites us to understand why this marriage has left a bitter taste in his life. My name is Kingori Wangeshi. Aggrey? Yes. Asante kutukaribisha hapa kwako. Karibu sana. Na pole kwa yale ambayo umepitia. Yamefanya tukafika hapa, tutayajua hapo baadaye. Lakini Aggrey ni nani? Mimi naitwa Aggrey Mokaya Keroko. I'm born 94, May 22nd. So niko of 30 something. So nimezaliwa kwa familia watoto watano. Mmoja ni step, au wengine na believe ni wetu juu niliwaona. Yeah, it's a long story back then. So it's just an introduction to the current situation. So what born? Mimi ni first born. Okay. Ni first born. Alafu nyuma yangu kuna masista wawili. Alafu my brother. Alafu sasa huyo step brother. Okay. Yeah. So I've been married for 7 years. And I have one son. Okay. How old is your son? Acha tuseme ilikuwa ako 6 years akienda 7. Okay. Yeah. Now we are here because one, tunaona uko na alama na kuna video ambazo niliona tutazizungumzia hapo baadaye. Yeah. How has been your marriage for 7 years? For 7 years mimi naweza sema before tuingie kwa hizo 7 years. Yes. How did you meet your wife? I met my wife nikiwa tu mtaani. So ilikuwa around kitu, acha tuseme nilikuwa namuona kitambo. Lakini mimi sasa sikuwa ile interested na yeye sana. Vile alikuwa anajibeba, nilikuwa nasema unikaa wife ya mtu. So nikakujaga nikakaa, alikuanga hiyo time ana hawk uji. So unafanya kazi gani? Na mimi sasa hiyo nilikuanga pullman. Sikuwa nimeingia the current job that I'm doing, which is makanga. Sasa hizi you're a conductor. Yeah, mama-3 conductor. Pullman ni mtu mwenye ukinunua pool, tuseme ukinunua pool unamwacha hapo. Pool table. So unamwacha hapo. So yeye ndiye ana control kila kitu, kuwafungulia, kupanga game, hivyo hadi jioni. Sasa ukampata hawk uji. Hiyo time alikuwa anakujaga hapo kwa pool na hawk uji. So kitu yenye mi nakumbukanga pick up line zangu za kwanza sijaizi sahau. So mimi akiniekea uji kila time alikuwa ana smile, lakini alikuwa anapenda kusmile lakini kila mtu. Nikamuuliza na wewe bwana wako anakasirika kweli? Sasa yana alikuwa tu mtu smiley. Nikamwambia bwana wako atafai kukasirika. Wewe naye unapenda kusmile sana. So hizo ndio zilikuwa pick up line zangu za kwanza kabisa. Kumbe ulikuwa unaweka, kumbe ni mimi nilikuwa ni test the waters. Yeah. So tulipatana na yeye hapo kwa pool, tukajuana. Hiyo time tukienda kujuana ndio tukajuana like for 6 months. After 6 months so kuna ile anakuja ananitembelea kwangu. Nilikuwa hiyo time naishi baba dogo. So alikuwa anakuja ananitembelea, anarudi kwao, ananitembelea, anarudi kwao. Sasa katika hizo pilika tukasema acha tuishi sasa. Yeah. Ndio kuishi, kwanza kuishi ikakuwa tulikaa kidogo, corona ikakam. Na hiyo corona kukam ilimpatanga na ball. Yeah. So hiyo miaka 7 imekuwa namna gani Aggrey? Miaka 7 first 3 years nakumbuka, hizo naweza kumbuka zilikuwa as in
Ni kama nilikuwa nasema ni kama hii ni ile kitu nilikuwa na admire nikigrow. Na hiyo miaka 3 unasemea. Uliwahi kasirika? Alikuwa na smile sana, sio? Hiyo miaka 3, sasa unajua hata changamoto zikikuja, unasema ni zile changamoto zenye pia umeishi kuona na watu, unasema hizi ni zile za ndoa. Unasema hizi tutatengeneza. Hapa tutaomba na msamaha ama hapa tutaongelelea itaisha. So zimekuwa zile changamoto za kawaida tu. Okay. Yeah. Then shida ilianza wapi ama ni wapi mambo ilianzia? So shida ilianza after now those 3 years. So mi after hiyo kazi ya upullman sikuifanya sana. Vile tulipatana na yeye nilifanya like 2 months nikawacha. Jili haikukuwa na kipato kizuri ati. So unajua hiyo time mimi nikiwa bachelor, hata ukinipiga so 4 mimi niko sawa. Na labda hapo mchana kuna best yangu alikama kaniachia kiso, nimekula lunch, mimi niko fiti. Alafu hiyo time unapata mimi nimekaa single, naona rent hata hapa si pesa mingi, ni kitu 4000 naweza ku raise na hii so 4. So niliacha hiyo job, best yangu akaniingiza kwa ma3. Kuniingiza kwa ma3 sasa ikakuwa mimi natoka asubuhi na kuja jioni. Natoka asubuhi nikakuja jioni na kuja jioni. Sasa hiyo time kuna koti fulani nilikuwa nimehangi kwa nyumba, kwa hiyo tu single yangu hapo karibu na kitanda. So nilikuwa mimi nikikuja jioni, pesa yote nachukua naeka kwa hiyo koti, kwa mfuko ya ndani naweka. So mimi asubuhi nikitoka namwambia babe, fanya hivi, ukiamka wewe asubuhi ndio ya break utachukua mahali fulani. Haya. Hivyo jioni na mimi nakuwa mjanja, nakuja nachungulia, naangalia naona hata do yenye ametumia hapa ni kidogo, ni kitu 300 400 per day. Naona iko sawa. So tukaishi hivyo hapo kwa hiyo nyumba. Sasa nilibadilisha kazi sasa. Sasa ikakuwa natoka asubuhi na kuja jioni, natoka asubuhi na kuja jioni hivyo. Okay. Yeah. So shida zilianza wapi kwa ndoa? So shida zilianza sasa unaona nimekuambia huyo best yangu ameniingiza ma3. So ikakuwa huyo best yangu na yeye hiyo kitambo yeye alikuwa anapenda kufunga job mapema. Akifunga job mapema mi nakokana sijui ni mi giza ikiingiaga hivi hata nikiwa bachelor. Mimi naendaga home. Sijaipenda ati yule boy ati giza ikiingia sasa ndio shughuli ni mingi. Imeniambia acha nifike Kariobangi ama acha niende hivi niko na best yangu, hapana. Mimi giza ikiingiaga tu hivi naingia home. Sasa hiyo ndio imekuanga slogan yangu ya kwanza. So tulikuwa tukifunga job sana. Mi saa 2 mostly ilikuwa inanipatanga home, nishaingia home. Okay. Ikiwa late sana saa 3. Na hiyo ukipimanisha na sekta ya matatu, hiyo unakuwa umejaribu kufunga mapema yako yote. Juu kuna watu wanafunga saa 4, saa 5. Mwingine sinakwambia wanakunywa mafuta, wanaona hesabu hapa hivi float ile imebaki hapa Kadere. Imebaki hapa so 3. Tukilipa parking so tumebaki na so 2. Itabidi turudi tu tena squad moja. Unapata hawa si wakirudi, si town wataenda wakupate the scarcity of passengers. So mnaweza end up hata kulala hiyo town. Mlale kwa gari, mongoje sasa wale watu wanatoka ushago. Wakuje wajaze gari asubuhi kama itajaa ama itakosa kujaa, mkuje na ile pesa yenye mtakuja nayo. So mimi kitu kama hii kwa ini ya penia. Okay. Yeah. So tulikuwa nafika kwa nyumba hiyo around 8. Sasa hiyo time bado unaona tuli date for 6 months, hatujasomana sana. Sasa hapo ndo tulienda tukisomana. So mali kitu ya kwanza yenye mimi ilikuwa inani hurt. Saa zingine unakuja kwa nyumba unapata amenyamaza, amekunyamazia tu. Sasa na wewe umechoka au mbodhi sana, unasema wacha mimi nilale. Hata unapata hiyo siku yenye amekunyamazia ni kitu kama weno. Na mimi nilikuwa naingia job kutoka Monday to Friday. Mimi nasema juu ameninyamazia, sinivumilie tu kesho Thursday na Friday jioni nikikuja kama baada atakuwa ameninyamazia, sasa hapo ni mconfront nimuulize ni nini mbaya. Sasa unajua sasa hapo hata tukaongea mpaka saa 8 usiku, mimi kesho siamki kazi. So ulikuwa unapatanga most of the time unapata amekunyamazia tu. So ukimconfront anakuambia mimi niko tu sawa, ni mambo yangu mimi nafikiria. Mimi niko tu sawa,
mambo yangu nafikiria, unaona. So nikakujaga hiyo period ikakuwa hizo vitu zimekuwa mingi sana hizo za kunyamazaga. Sasa unajua za zingine mtu unakani kama unajishuku labda ni wewe umemkosea, lakini wewe ndani yako unajua mimi sina makosa yoyote na huyu mtu amenyamaza kwa nini. So nikakujaga saa zingine mkiongea ukimu-confront anajidefend, anakuambia mimi niko tu na mambo yangu, wewe ndio uko na mambo yako, unashinda ukinikosesha amani, umenikosesha, yani unashinda ukinikosesha amani kuniuliza. Nashindwa tena kukosesha amani kukuuliza, si lazima nikuwe concern kwa sababu mimi sijui nini inakubodha, unaona. Ananiambia ati hapana, hizi tu ni mambo zangu. Namwambia kwa ndoa hakuna mambo yako, mambo ni yetu. And if communication is not key here, hakuna mali penye tunaenda na hakuna kitu tunaweza solve. Sasa hiyo time ikakuwa nimekwambia ikakuwa sasa akona ball hivyo, tunaendelea sana hiyo ball, anaendelea kujikimu. Sasa akili yangu huyo mtoto mwenye ako kwa tumbo. So ikakuwa pia mimi sitaki ati tunabishana sana, inaenda to an extent yenye tunaweza ativurugana ama tunaweza ambiana vitu mbaya ama yenye inaweza fanya tu break hiyo time juu na hii kitu ni mpya na hii kitu hatujasomana, acha tuende hivyo tukisomana basi hata kuna wakati itafika nielewe hii kunyamaza ni tabia yake. So kukaenda hivyo, ikafika time ya corona, akapata mtoi, tukaendelea hivyo. So kuna time akaanza kuni-accuse. Na hizi accusation zinakuja falsely. So unaona kama leo tunaweza funga job, tunaweza kuwa asubuhi idhaa ilikuwa mzuri, yani job ilikuwa mmekimbia haraka alafu akuja kuwa na jam. Sasa kama mnaenda ka squad 8, umezienda very fast. Umepata kitu kama saa 1:20 umefunga job. Si mimi nakwambia giza ikiingia kama mimi naingia wapi? Home. Naenda home. So sindafika home before saa 2. Haya. Nikifika home before saa 2, sasa mimi sijui kama alikuwa anawekaga record. Sasa leo nimefika 7:30, kisha nimekuja 7:40. Hiyo siku nyingine labda gari inaharibika. Amjaenda vile mnaendanga. So mnasema gari ikikua itabidi mforce hizo masquad jioni. Hata kama mtafunga saa 3 lakini mko mmezienda. So hiyo siku nyingine unakuja saa 3. Kuja saa 3 sasa utampata kwa hiyo situation ya kunyamaza. Umechelewa. Nimechelewa sasa. Sasa akinyamaza ataanza kukuaccuse sasa hizo mavitu. Sana yeye alikuwa anaanza kusema wewe jana ulikuja saa 1, ni job gani inafungaga saa 3? Mbona jana ukukuja hiyo saa 3? Namwambia sasa nakaa nikimpeleka na mpangilio wa kazi ya barabara. Namwambia hii job haina time ya kufunga. Naweza kuwa niko squad ya mwisho mapema sana saa 1. Lakini upate gari imeharibikia mahali kama Taj Mall. Haya, nikiharibikia Taj Mall, nitatoka huko mbio niachanishe gari, nikuje kwa nyumba, ati wife yangu atakuja kuniuliza mahali nilikuwa? Hapana. Nitashughulikia gari. Gari ikishata kama ni saa 5 ya usiku, hiyo ndio time nitakuja. Nikamwambia usionage na kuja mapema, uone ni kama ni sure bet. Unaona? Alafu kitu kingine ilikuwa inanikasirishanga. Sasa hiyo time hiyo gari nilikuwa nayo, tulikuwa competition iko juu hiyo time ya corona. Sijui kama unakumbuka hiyo time ya corona, watu walifutangwa job, kampuni zikafungwa, nini vitu mingi zilikuwa. So kwa na scarcity of passengers. So ukitaka ukue number 1, hiyo gari nilikuwa nafanyanga nayo hiyo time, tulikuwa tunapanganga line. So mimi nilikuwa naamkanga saa 7, najitayarisha saa 8 hivi, natoka kwa nyumba, naenda nalala kwa gari hadi 6. Napeleka gari line, nalala hadi 6 ndio nitabeba kama car number 1. So nikakuja nikamka for a long time, sasa ikakuwa mimi number 1 permanent. So umeamka hiyo saa 7, umemwacha kwa kitanda. Hata kuuliza kama ulifika mahali unaenda, hata kuuliza kama ulichukua gari, hata kuuliza mchana wote umeshinda aje. Yeye anangojea tu jioni. Hiyo masaa yenye umezoea, yenye umemzoesha unafungaga, ndiye atakupigia simu akuuliza, "Halo. Kwani uko?" Nimwambie ndio ninafunga ama niko mahali fulani. Hivyo mpaka nikakujaga. So
nini argument zikikuwa namuuliza, wewe mchana wote hujaniuliza mali nimeshinda, hujaniuliza hata kama nimekula, hata hujui kama nimekuja na mshahara ama nimetoka kwa sel. Yeye mwenyewe ni witness, ashaikuja kunitoa si mara moja police station. Jili namwambia tulishikwa, anakosa kuamini. Ananiuliza uko police station gani? Namwambia niko police station fulani. Anakuja ananipata yenyewe, ndio huyu jamaa kwa hapa. Namuuliza si mara moja umenitoa police station. Jifunze kujulianga mtu hali, kwa sababu mimi kazi yenye ninaenda lazima nikimbizwe ndio tukule. Ni kama tu kazi ya wizi, ni kama tu gambling. Nikienda kugamble kwa street, jaribu pia nijulie hali hapa katikati. Huyu jamaa vile alitoka, alifika job ama alitoka hivi akapatana na maboys wakamdunga visu, labda ako city mortuary ama ako wapi. Usingojeage hiyo time. So hiyo kitu ikaleta argument, akakuja akarekebisha kidogo. Ukafurahia? Nikafurahia. Sasa lakini kurekebisha yake, anakupigia simu sasa ile uko on the process ya kuscramble ya wadhi. Inaingia missed call. Ukienda kumpigia sasa achukui. Jioni huko kuja kujiexplain, haelewi. Ananiambia wewe si ndio uliniambia mimi nilikuwa nakupigia simu. Namuuliza my friend, hii kazi yenye mimi niko, si ati ni ofisi niko kama saa hivi la nimekaa hivi chini nazunguka na kiti, ati nimeweka simu yangu hapa, naona umenipigia ati nikose kupika. Hapana. Hii kazi ni kama kifo, niko pale, niko nabeba huyu nikiwa rada ya ule, nikiwa bado careful nisishikwe na hao watu wenye tunaitanga maraino au makarao plain clothes. So niko rada ya vitu mingi. So unafaa tu unanielewa. Ikakuja ikaleta shida, akaachaka sasa kucall, sasa akarudia ile tabia yake ya kitambo. Na mimi nikaona huyu jua kwa hivyo itabidi tuende tu hivyo. Yeah. So hiyo ndio imekuwa the journey. So vitu mingi zenye amekuwa kini accuse, anani accuse ati mimi nachelewa. Nikamwambia hiyo kitu hajaielewa hadi wa leo. So akionaga mimi nimepitisha masaa nikikuja home, hiyo siku hakuna kuongeleshwa, hakuna kitu yoyote yenye utafanyiwa. Ni wewe ujifanyie kila kitu, ujiongelesha. Na mimi sasa kitu ilikuwa inanisaidia, nilikuwa nakujaga nimebeat, nimechoka yangu yote. Mimi naoga, kama nitakula nakula, mimi nalala. So kama ilikuwa Monday, atakunyamazia hiyo wiki yote mpaka siku itaenda off, utakuwa na amani, nitashinda tu nimelala siku zote hivyo mpaka mimi mwenyewe niamue ku break the silence. Yeah. Na hauko unatafuta usaidizi kwa marafiki, wazazi? So hiyo time her late mother alikuaga, nishaimuita siku moja akuje kusolve kesi. Ya hiyo yenye nimeakisiwa ati mimi nachelewa. Na tena inaniuma sana kwa sababu mimi hata sionagi kama hiyo ni kuchelewa. Juu mimi nimetoka kwenda kukutafutia wewe. Emi yangu ni kwenda kutafuta. Kama sijapata, ni ngumu sana nirudi nikiona kuna masaa kidogo, naweza tafuta nibahatishe nione kama nitapata. So mimi siendi na masaa, ati niangalie, ati hata kama sijapata, acha tu nirudi home nimwambie sijapata. Unaona, lazima nijikaze. Lazima nijue vile nitamanuva. So ilikuwa inaniuma sana. So nimekuja kuanza kushare story yangu na wasee wakati nimeona mazee it is unbearable. Ndio nimekuja tu like last year ikianza ndio nimekuja nikaanza kuambia watu napitia ngai na hii, napitia ngai na hii. Ukiambia huyu anakuambia hivi, ukiambia huyu anakuambia hivi. Sasa wale watu wenye nimekuwa close nao, na sijaiambia kijana rika yangu. Watu wote wenye nimekuwa nikiambia ni watu wenye wamenishinda na age. Na ni mtu mwenye anaona huyu anaweza kuwa na wisdom fulani. Hebu acha nijaribu kumshow hii kitu. Wengine na washow directly ni mimi napitia, wengine na washow ni kama ni mtu mwingine anapitia. Ndio wasinijudge. Hebu nikuulize. Yeah. Physical violence ilianza lini na what happened? Physical hiyo violence ya physically ilianza like tuseme 3 years ago. Hapo ndio napata sasa tupese ya kwanza ili happen, yani the first time ili happen. Nilikuwa nimetoka job. The first time nilikuwa nimetoka tu job, nikapata amenyamaza. Nikamuuliza, nikakaa mimi nikipata mtu amenyamaza nampeanga kwanza room.
labda akona mambo yake, anajitaka mkutano. Unajua kuna mtu anajitaka mkutano, anasema acha kwanza ningangane nao kidogo alafu nitawabreakia the silence. So nikapata amenyamaza, si nikampea time anyamaze. Siku 2 zikapita, nikasema acha ni break hii silence. Nikamuuliza na nini mbaya? Kaniambia unajua kwetu sisi tuko na kipawa. Kamuuliza kipawa gani? Kipawa ya kuonyeshwa mambo. Nililala nikaota wewe ukifunga job kuna mahali unaendanga kwanza. Nikamuuliza mahali wapi? Wapi tena huko mahali mimi naendanga? Na tena nitaenda huko saa hii mimi nimeamka. Niliamka hapa nikitoka nikiwa msafi. Nimeshinda huko nje kwa vumbi, moshi za gari, sweating na kila kitu. Nitaenda kwake, kwani huyo mtu yeye ni mchafu aje? Niende kwake nilale na yeye. Tena nitoke huko nikuje kwa nyumba ndio nioge. Zilinakujaga nikiwa mchafu obvious. Nikuje kwa nyumba ndio nioge, tena tulale na wewe ama yani niendelee as a family man. Namuuliza kwani tena huyo mtu mwenye hao watu wenye unasema mimi naendaga kwao, pesa yote mimi tangu tuanze kuishi na wewe ni wewe unaniekeanga pesa. Jili sasa mimi bila tulikuja tukoana, sinakwambia kuna mali nilikuwa naekaga pesa, nikamuonyeshaga. Sasa ulikuwa unapata pesa zikikuwa, sasa unajua sasa tushaingia kwa family, sasa kuna budget, kuna nini. Hiyo time nilikuwa bachelor za zingine. Namwambia hizi pesa sasa chukua. Sasa nikaonaga anatumia 3 4 so nilikuwa nampea, nikikuja na dhao nampatia, namwambia chukua 4 yako ama 3 yako, hizo zingine ni weka, hizo zingine weka, hizo zingine weka. Wiki ikiisha namuuliza no umeweka do ngapi? Aniambia Monday ulinipea hivi, nikaweka hivi, nikaweka hivi, niko na ipe. Sasa nikamuuliza sasa hiyo time namuuliza mimi nakujaga hapa pesa yote nakuletea, kwani hao watu wenye basi naenda na hao hataki pesa? Hawaniitishi pesa juu pesa yote niwe nakuletea. Hata ukapima hii pesa ndio ninafanyia. Si ati nalipwa dhao 10 ama dhao 2 naenda nakuja nikigawagawa alafu yako inakufikia hii. Hii pesa yote ndio mimi napatanga na ndio hii nakuleteanga. So hao watu hao wasichana basi ni wajinga aje, hao wananifuatia nini? Ni nini wanapata kutoka kwangu? So hapo ikakuwa hiyo time ameni-accuse for hiyo kitu for a long time. Sasa ikakuwa mimi pia mimi naona huyu mtu anani-accuse hivi kwa nini na mimi sifanyi hivyo. Mpaka inabidi za zingine sasa akini-accuse hivyo tunagombana. Saa zingine sasa unapata tumegombana, yeye mkigombana na yeye lazima atakupoint, lazima atakushautia. Hata kama ulikuwa unaongea polepole lazima akushautie na nguvu, akwambie wewe kwenda nini, mimi hata usiniambie, usinifanye na hiyo tabia yako sijui nini, unafikiria watu ni wajinga nini. Mimi naenda namguza namwambia my friend tulia. Hizi drama zote unajaribu create. Sasa hiyo jirani amelala, sasa hivi kuna mtu anapanda stairs, atapanda hivyo akisikiaga unagombana. Si basi uongee polepole, mimi usiniambie na kama unataka kunipiga, wewe nipige. Sasa vitu kama hizo mimi namwambia nakupigia nini? Wewe si unipige, hebu kwanza toka nipite. Anakusukuma. Tuseme for example anakusukuma. As a man, sasa mimi naenda namshika. Mimi vita yangu always imekuwa ya kumshika. Namshika na ukimshika sasa anakuwa violent kabisa. Anaanza kukuambia wewe toka niwache hata usinishike nini. Inakuwa sasa ni kama mnavurugana, lakini si ati mimi nampiga mangumi ama makofi ama mateke. Sasa ni yeye anani hurt lakini mimi namshika. Yeye ndiye anani hurt lakini mimi namshika. Namwambia hizo vitu zote unajaribu kucreate, hizo vitu si mzuri. Juu hapo mbele nimekuelezea mimi nimegrow kwa familia tofauti. So mimi nimejengwa na cocktail ya matukio mingi na vitu mingi zenye mimi nimezoea kuona na kusikia. Namwambia hii kitu yenye unafanya inaweza end up kufanya hivi. So mimi nimeona wasee wengi, unaona msee juu ya violence kwa nyumba, mtu ameua bibi yake, ametoroka ama ameshikwa, amepelekwa jela. Mimi namwambia hapana, mimi sitaki tufanye hivyo ama tufikie hiyo kiwango. So mimi violence sijaipenda na sijaipenda hata kidogo. So ulikuwa unapata yeye ndiye ananihurt sana. Mimi najaribu kumcool down, lakini sasa inakuwa sasa yeye ni kama alichukulia hiyo advantage sasa. Yeah. So ndio nilikuwa nimeuliza siku ya kwanza. What happened? Alikugonga na nini ama aje? Siku ya kwanza yeye sana utaimkosa na makucha.
ukimshika sasa unajua zile ngumi za wanawake atakugonga hivi. Atakugonga akwambie wewe achana na mimi hata usinishike nini. Sasa unaona mimi nikimshika weapon yake sana sana inakuwa kama kucha. So hapa hii alama hii alinigonga na chuma ingine, chuma yani vile chuma si unaona chuma kama welding kuna vile nakataka chuma ina slant hivi inakuwa hapa mbele ni kama ni sharp. Hiyo ndio alinigonga nayo hapa. Ya nikakaa siku kama 3 kaa siendi job, nilikuwa tu kwa nyumba. Ulienda hosi? Mimi hata nikigrow kutoka kitambo mimi hosi sana sana nikupelekwa mimi upeleko. Mimi sijaijipeleka hospitali nikiwa najijua hivi. Mimi hata kudungwa tetanus. Mimi hata nigonjeke aje. Labda sasa mkuje mnibebe, mnipeleke hosi kama sijisikii, lakini mimi sijaienda hosi. Yeah. What happened kwa hizi? So this one hizi naona ni recent. Hizi ni recent. So hii ilikuwa on Friday. Last Friday last week. So mimi nikatokea job as usual. Ilikuwa hiyo Friday kulikuwa na maandamano Kariobangi. So kutoka Kariobangi hivyo Outer Ring Road kakuja jam. Sasa unajua wameblock barabara huko. Kuna mtu alikuwa abductiwa hapo Kiamaiko, kuna mahali kunaitwa Kiamaiko hapo Kariobangi North. So wakaeka jam ikakuja na Outer Ring hivyo, all soaps ikaingia hivi kana mpaka Muthaiga. So hiyo jioni mimi nikisimama Gangara, mimi nisimama Gangara saa 9:30. Kukakuwa kuko na hiyo jam. Hiyo time mimi huendaga between hiyo time na time yangu ya kufunga mimi huendaga skodi 2. Hiyo yenye nimepangia hapo line niteremke, nipande, niteremke nikifungaga. So hiyo time hiyo sikuenda hivyo. Nilibeba Ngara 5:20 to 5:30. Kufika huku chini huku la Kisama sasa pale mahali uliona gari zinageukia nilifika hapo 7:10. Juu tulikaa kwa jam sana. Nikamwambia ukadere, tutaduaje? Kaniambia best yangu mwingine anaitwa best yangu mwingine akanipigia tunafanya na yeye. Kaniambia huku hivyo anapenda kuniita Kaisa. Fanya aje? Uko wapi? Nikamwambia sasa ndio mimi nimeingia Laki. Fanya hivi, ukifika Laki hata usirudi Ngara, utaenda kukwama kwa jam. Fanya hivi, wewe kuja All Soaps. Hapa hivi tunabeba kwenda Taj Mall. Kafika hiyo All Soaps. Bahati mbaya kukawa na gari iko mbele yangu na sikuwa nimeiona, ikanitangulia kwa shimo, ikabebeshwa. Mimi kufikiwa ikakuwa hapo All Soaps kuna sako 3, kuna Manmo za Mathare, kuna Embasava za Outer Ring Road hivyo Embakasi nini na zetu BD. Ikakuwa sasa time mimi nikifikiwa gari zikakuwa zishakuja hapo, gari kama 3 zimefuatana, bei karibika. Bei ikakuwa tena nikasikia 70. Mimi nikamwambia kadere wangu, tena ni 70. Wacha tusibebe hiyo 70, wachana tuende tu pale chini tubebe watu wa Lakisama. Sama mahali pengine hivi unateremka kidogo tu hapo All Soaps kando, tunaweka gari kando, unaitana gari inajaa, unaenda. So tukaweka hapo gari kando, gari nikaitana ikajaa. Kujaa tukakuja hadi Lakisama. Nikamwambia mimi kesho unajua siingii kazi kesho. Sasa ilikuwa Friday. Nikamwambia unajua kesho mimi siingii kazi, lakini kuna mtu alikuwa ameniomba job sasa au mareliver. Na nampigia simu saa hii achukui. Hebu tuende hapo baba dogo mwisho stage 25 tumwangalie juu anapendaga kushinda hapo. Sasa on our way tukienda baba dogo bado naendelea kumpigia simu. Ikakuwa nimempigia simu ikaingia, lakini mimi tulikuwa almost kufika baba dogo. Juu tulikuwa tushafika parking, tumepark gari. Sasa tumeshuka hivi, tunataka kuelekea hapo mahali penye yeye anapenda kukua. Sasa hapo pale tulipaka gari ni baba dogo, lakini ni mbali kidogo na hapo penye nakuelezea. Sasa akachukua simu akaniambia pole mazee, nilikuwa nimekimbia kwa nyumba kufanya 1 2 3. Uko wapi? Nikamwambia niko hapo baba dogo mwisho. Sawa basi, wacha tupatane hapo baba dogo mwisho. Sasa sisi tukapanda tukafika hapo baba dogo mwisho, within 5 minutes akakuja. Kukuja ilikuwa kitu 8 ilikuwa ishafika. Sasa tukaongea hapo, nikamwambia mimi nataka kana acha watu washaongea, washajipanga vile wataingia kazi, jilie gari kilala mwenyewe ni mimi atauliza. So ikakuwa wamebonga hapo, akamwambia kesho ukuje na namba yako ya M-Pesa, wewe ndio utakuwa unashika do nini hivyo. Ikakuwa imefika sasa 8:10 8:15.
Sasa hapo sasa unajua mimi ni conductor, silipangi gari. Nikaingia gari nyingine hapo, tukaingia na conductor mwingine pia mwenye alikuwa ashafunga kazi, tukaingia na yeye. Kuingia na yeye tukakaa hapo. Sasa tukaanza kupiga stories za hiyo maandamano ya Gen Z yenye ilikuwa hiyo wiki. Sasa tunapiga hivyo story, tunaenda tukicheka cheka, tukapiga hivyo story. Kufika mahali pengine sasa huko Lakisama, tushaingia Lakisama, tumetoka Baba Dogo tumeingia Lakisama. Kufika mahali pengine panaitwa Elmat, wife yangu akanipigia simu, kaniuliza uko wapi? Nikamwambia kaniuliza kwani hujafunga? Nikamwambia mimi nilifunga kitambo. Nifunga kitambo, hata niko hapa Elmat. Kabla sijamalizia simu yake ikakata. Kukata si nikachukua simu nikampigia. Nikamwambia mimi nilifunga kitambo, niko hapa mahali fulani nikukuja na kuja, lakini juu kesho siingii, nilikuwa tena nimerudi Baba Dogo kutafuta mwata niingilia na gari kesho. Kaniambia sawa. Nikaona vile hii sawa imesemwa, hii si ile sawa yenye mimi najua ni sawa. Nikatoka tukakuja, bado gari inaendelea kukaa. Tukakuja ikakuwa sasa within 3 minutes 4 minutes tumefika mahali kunaitwa Mwalimu Plaza. Hapo ndio mwisho wa magari. Tukafika hapo Mwalimu Plaza. Sasa mimi nikashuka, naanza kuteremka. Nikasema before nifike kwa nyumba, hebu acha niweke vitu zikuwe sawa. Nikampigia tena, kama akachukua, kamwambia unajua kumefanyikaje pale Kariobangi, kumekuwa na maandamano, hata sijaenda vile mimi naendaga, nimekata squad moja, otherwise ningeenda hiyo squad hata sasa singekuwa nimefunga. Akaniambia we sawa. Si mimi nikakata simu. Nikajua bado hapa nitampata tu akiwa na zile mood zake. Kateremka nikakuja. Mimi nikikujaga, mtoi wangu anapenda kukaa kwa hiyo kiti ana watch cartoon. So nabisha dirisha kwanza. Nikibisha dirisha kwanza anajua gani baba amekuja. So nabisha dirisha, alafu nakuja nabisha mlango. So nikikuja nibishe mlango direct, haezi fungua mlango. Anakuja anachungulia, ni mfupi kidogo. Anakuja anachungulia pale. Akiona huyo mtu amjui, afungui, anaenda anaita mtu mzima huko ndani. So ataita mama yake, ama kama niko kwa nyumba ataniita, niambie baba kuna mtu anakuja, kuna mtu akopo kwa mlango anabisha. Lakini mimi nikibisha dirisha hivi, hata before kuja kufungua nasikia amesema baba amekuja. Haya nakakuja. Sasa hiyo siku nikabisha dirisha, nikabisha mlango. Hakuna mtu anafungua. Nikabisha tena mlango, kuna mtu anafungua. Ya tatu nikasema wacha niingize mkono, ni tap hii lock. Ukitap na nguvu, kama mtu ako bedroom atasikia akuja afungue. Sasa juu lock inalia na nguvu. Kuingiza hivi nilipatana na kifuli. Nikajiuliza, na huyu mtu situmuongea tu na 5 minutes hata ijaisha, na kama ni kutoka asiangeniambia basi wewe fika kwa nyumba, hata mimi nikutoka natoka, kuna mahali naenda kufanya 1 2 3 in case unikose. Mimi napenda kutembea na key yangu ya spare kwa wallet. Nikachukua wallet, nikatoa kifungu yangu ya spare, nikaingiza, nikafungua. Vile niliingia tu kufika hapo, nikapata mtu hapa amelala yake yote. Hiyo wiki alikuwa amecomplain kuhusu tumbo. Sasa wife yangu alikuwa amecomplain kuhusu tumbo. Nikasema ama labda ni ile tumbo imemrudia, jili alikuwa ananiambia juu amekula nini. Nikamwambia labda umekula vitu kwa barabara zimekuharibikia. Labda ni ile tumbo imemrudia. So mimi niliingia hivi, nikaenda bedroom straight, nikachungulia. Hakuna mtu. Nikachungulia kwa washroom, hakuna mtu. Nikachungulia, sasa unaona kitchen sijafunga mlango, nikatupa macho kitchen, hakuna mtu. Nikakuja nikakaa hapo mahali umekaa. Nikachukua simu, nikampigia mara ya kwanza, ya pili, ya 4, ya 5. Hakuchukua. Hizo zote zina ring mpaka zinaisha, achukui. Zina ring mpaka zinaisha, achukui. Nikaweka simu hapo. Sasa nikaamua acha niamshe mtoto. Nikaamsha mtoto, nikamuuliza anaitwa Taji. Nikamuuliza Taji, kwani mama wako? Kaniambia mam. Akatoka hapo mbio kama amekimbia bedroom. Ni kama hiyo time before alale mamake alikuwa tu hapa kwa nyumba. Kakimbia bedroom. Sasa labda last scene yake alimuona bedroom, akakimbia bedroom. Kachungulia. Akarudi tena akaniambia baba, si mama hayuko baba. Kamwambia sawa basi kaa hapo. Tena nikachukua simu nikampigia mara 2, kafika mara 7. Achukui. Mimi si nikaweka simu hapo, nikasema acha nimngojea akuje. Within saa ngapi? Sasa hiyo ishafika saa 3, hata news imeanza sasa. Okay. So mimi nikakaa kaenda kama 15 minutes hivi kielekea 20 minutes. Nikasikia mtu akipanda kwa stairs, nikaona hizo makanyagio ni zake. Nikajua vile unajua kuna vile hata ukilala hivi unasikiaga hiyo
Vile huyo mtu vile anapanda, huyo ni mzaya anakuja. Hata kitambo tukiwaga watoi for example, mtu anaweza kuambia huyo ni madhi anakaa, mambo huyo ni bro yangu hivyo tu. Vile hiyo makanyagio nikasikia hiyo ni kama ni yake. Kidogo dakika moja ikuisha nikasikia mlango imeingizwa mkono hapo, akafungua. Nilikuwa nimefunga tu na hiyo lock ya juu, akafungua akaingia, kanipata nimekaa hapa. Sasa nimekaa hivi, nimelini hivi na watch news pale. Akakuja akanisalimia, akaniambia mambo. Akamwambia poa. Kaingia huko ndani akachukua birika ya kuchemsha maji, akaweka maji. Kuweka maji akaweka kwa steamer on. Maji kaanza kuchemka. Sasa mimi nimenyamaza tu hapa. Sasa vile nilisikia maji imeanza kuchemka, si nikajua ashamaliza hiyo kitu alikuwa anafanya huko kitchen. Nikamuuliza, na kwani umetoka wapi? Kaniambia, mimi nimetoka kunyorosha mguu. Kamuuliza, kunyorosha mguu? Yes, mimi nimetoka kunyorosha mguu. Sasa mimi namuulizia tu hapa, umetoka wapi? Nimetoka kunyorosha mguu. Nikaona nikawa mimi sisikii ananiambia mzuri, nikaenda hapo kitchen nikashikilia hivi sasa hapa kwa ukuta ya mlango. Nikamuuliza, wewe unasikia chenye unasema kweli? Umetoka kunyorosha mguu? Hii miaka yote tumekaa na wewe, mimi hakuna siku niambia umeenda kunyorosha mguu siku. Na tena situmuongea na wewe the last 5 minutes, ungeniambia basi mimi natoka. Hata kama ni kunyorosha mguu, ulikuwa unanyorosha mguu wapi? Ananiambia nilikuwa nanyorosha mguu na hapo Mwalimu Plaza. Si ungeniambia basi ndio hata nikiteremka tupatane kwa barabara, nikupeleke huko mahali unasema unanyorosha mguu, ama nijue umeenda kunyorosha mguu tupitane hivi, mimi nikikuja kwa nyumba na ukienda kunyorosha mguu. Hapo sasa akanipoint, akaniambia wewe, sasa ile unachelewangwa, nani anakuulizanga? Nikamuuliza, mimi nachelewangwa kukuja kwangu mahali mimi nalipa rent. Nachelewangwa wakati mimi naamka saa 9, mchana yote uniulizi nimeshinda aje, jioni ndio mimi ninachelewa. Nikamuuliza, tena mimi nachelewa nikiwa nimeenda kukutafutia. Haya. Na tena saa 2 yenye mimi nakujaga, hiyo inakuwa kuchelewa. Hii kazi ya matatu iko na masaa ya kuingia, na hii kitu nimekuambia mara mingi, hii kazi haina masaa. Mimi hata mikujaribu na jaribigi na kuja hiyo saa 2, hiyo saa 3 unaniona. Kaniambia, kama unafikiria watu ni wajinga, watu si wajinga. Nikamuuliza, sasa hapo ujinga inatokea wapi? Unafaa unakuwa na heshima, unakuwa na respect. Unaona, unakuwa na adabu. Akaniambia, basi kama uamini nimetoka hiyo kunyorosha mguu, basi nimetoka umalaya. Unaona? Kuniambia hivyo, as a man nikashikwa na hasira. Nikaenda nikamgrab hapa. Nikamwambia, yani unaweza niambie hivyo na mimi mwenyewe hakuna kitu unanisaidia kwa hii nyumba, hata kidogo, hata kiberiti na ishanga unanipigia simu. Wewe mwenyewe ndio tumeishi kwa hii marriage. Unanunua, mimi ni kama roboti yako. Unanunua mafuta 20 liters, unaweka chini ya kitanda, mimi nakuja kudiscover baadaye, unaniuzia. Unanunua basop box mzima, unaweka chini ya kitanda. Mimi nikikupatia pesa ya kununua basop, unanichukulia hapo chini ya kitanda unaniuzia. Unaona? Nikashikwa na uchungu. Ameweka shop chini ya kitanda. Kumpatia pesa ya shopping, anafanyia hapo chini ya kitanda. Nakupea change? Hapana. Mimi unajua sasa kama basop tuseme kwa supani 160, mimi siwezi mpea 160, nitampea 200 bob. Haya. Kama mafuta ya salad, mimi nilikuwa napenda kununuaga mafuta lita 2, lita 1, lita 2, lita 1. Nikiwa fiti nanunua lita 2, hii tu ya kupima kwa duka, lakini ni salad. So yeye alikuja akapiga hesabu, akaona huyu msee si anafanyanga hivyo salad nikienda ninunue pale na wholesale si ni pesa fulani akaenda akanunua na wholesale, sasa ameweka chini ya kitanda. So ndio mimi nikuje kudiscover, acha nikurukishe kidogo, nikuje kudiscover ameweka chini ya kitanda. Siku nyingine nilikuja nimenyeshewa kila mahali, viatu zimejaa maji. Sasa hata nakuja nikijiulizanga, na kesho ninaingia kazi na vaa viatu gani? Kufika kwa nyumba akili kaniambia, kuna viatu yako, ikanikumbusha, kuna viatu yako ya kitambo umekawia bila kuvaa hiyo viatu sana. Hebu ingia hapo chini ya kitanda utafute uone kama utanini. Mimi kutoka kitambo sikuangi ule mwanaume mwenyewe ati nikikuja kwa nyumba nataka unifanyie, ati naweza toa maoda nikwambie nitolee nguo za kesho, sijui nipeleke maji wapi. Mimi sijai kuwa huyo mtu. Mimi nakuaga, mimi nikikuja nijipangie mambo yangu, nijue hizi ni nguo zangu nitavaa kesho, hii ndio viatu nitavaa. Mimi sijai mbodha hata mtu yoyote kumuuliza ati nitolee ama nifanyie. Mimi najifanyaga vitu zangu. Nikaingia hapo
chini ya kitanda. Katafuta sana, niko na kamuti ambao kanatoshana hivi sana, fanya hivi nikiwa nimemulika na simu. Nikagonga hiyo mtungi. Sasa nilikuwa nafikiria mimi ni mtungi iko empty, labda alikuwa amenunua ya maji. Nikagonga hiyo mtungi, nikasikia iko strong. Si nikasema acha nivute. Kuvuta napata mtungi imejaa salad. Na hapo nikikumbuka like 2 days ago kuna siku alimake comment akiwa hapo kitchen, akaniambia, akainua hiyo jaa ya mafuta, akaniambia, na hii mafuta sioni kama itafika Thursday. Nikamuuliza, auoni kama itafika Thursday? Leo kwani tuko siku gani? Si leo tuko Tuesday. Na siuongoje tufike hiyo Thursday basi uniambie salad imeisha, ama unipigie simu niambie salad imeisha. Akaniambia hapana, mimi sitakai kitu yenye inaisha kabisa ati ndo nakuambia na nikisahau. Unaona, nikamwambia huwezi sahau juu hata ushaniambia keep in mind nafaa pesa ya kitu fulani. Akaniambia hapana, nipatie pesa. Sikuwa na pesa nyingine, nilikuwa nishampatia pesa yenye nimefanyia na nimemwambia ufanye hivi na hivi na hivi. Hiyo siku alikuja akaniambia mchele imepungua, unga imepungua na nataka pia unga ya chapo imepungua. Nikampatia 1,000, nikamwambia ndo nunue hizo vitu. So nilikuwa nimeishiwa. Nikamwambia basi kama unasema hivyo ndio mambo ishe, acha nikufulizie hizo 3 kwa hapa, utanunua lita 1 uongeze kesho. Si nikamfulizia. Sasa vile nilipata hiyo mafuta, hasira ilinipanda, nikashindwa. So kwani wewe sasa huko kwa akili yangu inaniambia, so huyu mtu wewe ni kama mimi nika project kako. Unani pressure ili hali hiyo commodity uko nayo. Lakini hata afadhali ukuwe mtu mjanja. Sasa najiambia uko kwa akili, si ati ni yeye anaambia. Si hata afadhali angekuwa mtu mjanja, hiyo Thursday basi ifike, si hiyo kitu ako nayo at hand, yeye ajikopeshe. Akuje aniambie ni aje nimekopa hii salad, lipa. Unaona? Sasa nikashika moto kabisa. So acha nikurudishe sasa Friday. Sasa Friday. Sasa Friday nikamuuliza, mimi nachelewa kwangu, unanisaidianga nini hapa kwa hii nyumba? Niambie tu hata kitu yenye unanisaidianga. Wewe juzi, sasa nikamwambia juzi yake sasa. M-Pesa yako ilikuwa na 18,000. Najua ni pesa ya job. Alikuwa anauza maswiti hivi, ana distribute ya watu kwa maduka. Najua ni pesa yako ya job. Lakini hiyo job yako unataka kuniambia kwa hiyo profit yenye una makingi huwezi pata 70 bob ununue sabuni kipande. Alikuwa amenipigia nikiwa job, ananiambia nilikuwa nafua sopu imeisha. Nikamwambia na sasa sina do, si ufanye hivi. Akaniambia hapana, mimi hata sitaki ununue sabuni mzima, nataka unitumie 70 bob ninunue sabuni nimalizie kufua hizi nguo, sabuni utanunua baadaye. Nikamwambia sasa hiyo Friday nikamwambia, wewe juzi hapo umenipigia simu nikutumie 70 bob ununue sabuni. Na ili hali hiyo jana yake nilikuwa nimechungulia M-Pesa yake, nikaona kwa pochi la biashara ako na 18,000. Unaona? Haya, kwa M-Pesa alikuwa bado na tupesa. Nikamuuliza, yani wewe hata sabuni ya kufua ungenunua hiyo siku, uliweka credit, unipigie simu, uniulize, uniambie nikutumie pesa. Ni nini unanisaidia kwa hii nyumba? Mbona unanitesa emotionally, unanitesa physically? Ulinipata mimi mwenyewe nikienda church, ulifanya mimi nikaacha church, unanitesa spiritually. Jili hakuna kitu unanisaidia mimi, hakuna vile unaweza niambia mimi nachelewa kwangu. Sawa? Sasa hiyo nimemshika hivi. Sasa hapo akanisukuma. Vile alinisukuma sasa mimi nikakuwa nimemshika na nguvu. Hapo sasa ndiye alipata chance akanigwara. Mimi nikamwachilia, akapita hivi akaenda bedroom. Sasa mtoi vile alikuwa amekaa, mtoi alitoka hapo ndio alisikia tunaagi, akakuja akakaa hapa. Kukaa hapa mtoi akatufuata na huko bedroom. Sasa mimi namshika, namwambia ni nini? Sasa yeye ana shout, anapendaga hiyo maneno ya kushout na kuongea na ile authority na kucommand mtu. Mimi sijui nini, vitu mingi sana ongea. Sasa mimi namshika kumcalm down, namwambia kaa chini. Watu wanaongeaga, waacha kucreate commotion mpaka mtu mwenye anapanda stairs anasikia watu ni kama wanagombana. Tena wewe kila siku karibu siku 3 hazishai kama hatujagombana, siku 3 hazishai kama hatujagombana. Na tena wewe hiyo siku ya maandamano sisi kwa nimeenda kazi. Juzi tumeongea hapa. Mzuri sana, nikakwambia unaona sasa hivi tumekaa siku 2-3 hivi tukiwa in peace. Hebu kama unaweza recall, hebu jaribu kuflashback. Uone vile tumekaa hivyo. Sasa ndio watu wanafaa kukaa. Na ukaniambia yenyewe hata mimi nimeona. Nikamuuliza, yani wewe juzi tu ushasahau.
Na tena most of the time anangojaga Friday. Sana sana anajua saa tu jamaa ingii kazi. Sawa. So Friday mingi mimi najuaga lazima nitavurugwa. Lazima tu kwa kitu nitakuja nipate the world is cold on my side. Ndio weekend nishinde na furaha. So weekend nitashinda nimelala ama ni lale niamke masaa fulani hivi niende. Na bado nikienda nikikuja masaa ya giza giza hivi utasikia sasa hiyo mambo imekuwa mingi sasa. Hata sasa vitu anaanza kufanya na madharau nini, hata unaweza kuja umpate amelala, labda amepika amelala alafu amefeka ugonjwa, anakuambia mimi sisikii poa, wewe fanya hivi, nilikuwa nishapika mboga, wewe pika ugali. Sasa mimi naona labda asikii poa. Unajua mambo ya wanawake ni mingi. Mimi nasema acha nipike, mimi napika, tunakula na mtoi wangu, mambo inaisha hivyo. So hiyo Friday alinivuruga, akaniguara huku, aka create commotion. Sasa mimi namshika. So unajua sasa nikimshika na yeye anatumia energy mingi kunirusha. Ananirusha saa zingine, sasa mimi akinirusha namwachilia naanguka. Unaona? Namwambia wacha hizi vitu za una create. Acha hizi vitu za una create. Anaenda nachukua kikitu. Anaweza chukua kama sasa si tuko hapa tuna argue. Achukue kama hii blue band akugonge nayo. Unaona? Sasa hiyo siku hapa ndani kulikuwa na chupa ya maji ya soda, ilikuwa imeisha soda. So hiyo chupa tulikuwa tumeweka maji just in case mtu anasikia kiu usiku akunywe. Alichukua hiyo chupa akanirushia, akanigonga. Na mimi nikachukua hiyo chupa nikairusha na huku kitchen. Kaka huku sasa mtoi sasa hiyo ndio unasikia mtoi anasema baba waacha, mama waacha, wacheni kufight. Yaani huyo mtoto wangu ameumia. Akili yake yuko sawa. Hata akiona mahali watu wanagombana hayuko sawa kabisa. Mpaka kuna time nikiwa tu hapa nilikuwa peke yangu. Yeye alikuwa ameenda shughuli zake. Nikaandika note. Sasa hiyo note mimi sijaiambia mtu, hata for the first time naisema kwa hii interview. Natembea nayo kwa wallet. Nasema just in case niende hivi nikose kurudi ama kitu tu iniingie, mimi naweza jimalizia. Kuna koga nimeiweka hapa. Na koga nimeiweka hapa hivi. Sasa kwa hii note na koga nimejiandikia na kama hapa. Hii note na koga nimejiandikia, nikaandikia mtoto wangu na nikaandikia dunia. So hapa hivi na koga nikijiomba msamaha na nikijiongelelea kimimi. Hapa hivi na kwa nikiambia mtoto wangu, hata kama ujui the difference between death and sleeping, siku moja utakuja kujua. Na hapa hivi nikaandikia the world and the society. Kawaambia najua mtani judge, najua mtasema sikuwa iongea, lakini mimi nimeongea na watu wengi wenye nyia myuko amjawajua ama amukuwa tukiongea. Mungesema maybe ningekuambia ungenisaidia ama ungenifanyia ama hiyo si wewe yenye ningechukua. Lakini mimi sasa kitu yenye na ring back to my mind, najua mtu akifanya hiyo kitu yenye anafanya akuangia kijua kifanya. Naona pole sana. Pole. Yeah. Pole sana. Kwanza tunaomba kwamba hii hautai-actualize. Yeah. Kwa sababu at least umeweza kuongea. Na unaona hii ulikuwa part ulikuwa umeandikia society. At least sasa now they understand or we understand what you've been going through. Kwanza kabisa na kushukuru kwa sababu ya courage ya kuongea. Yeah. At least you know a problem shared is a problem half solved. Yeah. So your courage ya kuongea hapa kwa Tuko family, yes, at least itasaidia. Yeah. Ndio whatever you've written here is not executed. Yeah. And if you're a counselor there or you're a psychiatrist and you'd like to have a session with Aggrey, please get in touch with him. We'll have his contacts on this video so that you know how you're going to execute discarding this. I don't want to do it because it is his and I'm not a counselor. At least you'll have a session with him to help work around this. But just before tumalizie nikuulize, yeah, marriage imekucause pain to the extent of you writing such a note? Yeah. Nasema ni marriage kwa sababu
mimi nikigrow up my desire ilikuwa ni kuwa a family man. So mi vitu zote, all the sacrifice that I've been doing is because of my family. And I've always put my family first in everything that I do. Yes. Even when we go to these cases, hata tukiita madhangu hapa, when we call relatives, they usually tell my wife, huyu jamaa wako hata kama ni mdogo hivi, anajaribu sana kuliko wanaume wengi sana kukuweka ile maisha yenye wewe uko. At least I know that I'm not rich, but at least I try to provide as a man. Mimi wife yangu hakuna kitu anaweza nunua kwa nyumba, and because if you are not supporting me in any way, even if you don't want to support me financially, you can still support me in any other way. Any other way, you can give me peace of mind. You can provide a conducive environment for me to hustle for the family and to feel that niko na peace yangu. But if you deny me all those things, inakuwa very hard, nasongwa na mawazo, na inapata nakuwa weak design, mpaka naanza kujishuku, am I really a man? Unaona? So like a couple of weeks zimepita, I shared this story with my boss, na akani encourage sana. Na before that nilikuwa nimewatch video fulani ya pastor fulani, ikani encourage sana. Huyo pastor alikuwa narcissist na alikuwa ameoa. So huyo wife yake ndiye alikuwa anaelezea na story kwa media. So hapo sikuwa naelewa characteristic of a narcissistic spouse or partner. So nikielezea boss wangu, yeye ndiye alinitrigger. Nikaenda ChatGPT, nikaandika characteristic of a narcissistic woman. Ikaniletea. Nikasoma zote na kuna zenye ziliniguza. Nikaona exactly zina refer to my wife. Juli nilishindwa bosi yangu na ni mzee. Amejuaje kwanza hii jina narcissist? Nikasema hebu acha kwanza niangalie characteristic. Zikakuja exactly my spouse. Sasa kuna 3 ziliniguza mpaka nikaona yenyewe she is a narcissist. Yeah. Please, for the sake of your son, leave. Wewe mtafutie tu kijana wako. Yeah. Si ndio? Yeah. Before tumalizie, yes, there are some videos that you shared with us. Yes. Hebu tueleze nini kilikuwa kinaendelea, manake we might not even show them kwa sababu they are too long. They are too long. Not too long. Too raw. They are too graphic. Yeah. Yes. So hapo ilikuwa on Wednesday. Juu kama hapa hivi ni mtoi. Huyu mtoto mimi sijui tuko connected aje na yeye, lakini ananipendanga extraordinary. So hapa mtoi, mbona alikuwa analia? Yeah, alikuwa analia kwa sababu mama yake alikuwa anamforce waende. Sasa waende kwao baba dogo. Yeah. Hapo ndio maana alikuwa anamforce hivyo, na mtoi analia anasema mimi siendi, mimi nataka kubaki huko. Yeah. Hapo ndio kulienda to an extent that mtoi vile alikataa kuenda, alimdrag. Kuna video nyingine amemgongesha mlango, akamrusha kwa stairs, mtoi akaanguka kwa zile chuma pale, akashikilia hizo chuma kabisa, akaenda akamvuruta na nguvu, akamvuruta kwenda kwa gate hivyo, wakaenda. Na from the same video kuna watu wanatazama, wanaona huko nje. Niliona kuna witnesses. Kuna witnesses walikuwa hapo, kulikuwa na watoto wanacheza juu, hiyo ndio watoto walikuwa wameshatokea shule. Yeah. So ukitembea, are people looking at you in a certain way wakijua mmekuwa na mvurugano? Yeah, a lot of people. Mi hata nasemanga kama huyu jirani yu kuta inaweza bomolewa ama akona CCTV kwake, huyu jirani anaweza peana story. Ukiateka anajua story yangu. Ule mwingine huko mwisho juu anashindanga, anajua story yangu in and out. Inje bibi yangu ni mpole na anaongelesha watu vizuri. Mpaka kuna siku nilimuulizaga, mimi naweza penda kuko huyu mtu wa nje sasa. Jili vile una address watu nje huko, si vile unani address kwa nyumba. Kwa nyumba unakuja na authority, unakuja na hiyo, yani ni kama wewe ndio uko na hiyo muscle we as a man. Unaona? Na huko nje hata kusalimia mambo jirani, pole pole tu, lakini mimi huko hivi ni rough, vitu zinaguara mbaya sana. Mbona umevumilia miaka 4 peke yako, Aggrey? I'm doing that because of the life that I grew up with. So naangalia hii life,
Naona nikisema nimenawa mtoi wangu ataishi without a father figure. Unaona? So many boys are dying out there because they are fathers. So many boys are dying before they are fathers. And so many boys are dying because they are fathers. So mimi ni huyo boy mwenye nilikuwa nimeamua wacha nikufe because mimi ni baba. Yeah. Can you please live now, live for your son? Yeah. Please, that is my request for now. Thank you. Before the support that comes from Tuko family. Yeah. Wale wataketi na wewe kukuongelesha, kuna wenye wataomba na wewe. Yeah. Na any type of help that you will get, yeah. Please do it for the sake of your son. Yeah. Finally, yes. Umeniambia last week hii wiki yote hujakuwa kazi. Yes. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii job yenye mimi nafanya, mimi kila kitu yenye nafanyanga, natakanga akili yangu ikuwe timamu. So sasa hii ni kama nimechizi kidesign. I'm not thinking upright. So unapata vitu mingi nafanya najisahau, na hii ni job yenye nafanya nikuwe rada na nikuwe chap unaona. So naona hata nikasema niende hiyo job nita lose. Ni kama kuingia futa na yuko fiti, yuko stable, so utauza team. So inapata sijaenda job, unaona. Yeah, ndio nafanya sijaenda. Tumepatana kama umevaa mask, ni kwa sababu ya mask ama? Yeah, mask. Mask inavaa kuficha hizi wounds. Juu hata hii story imespread hadi huko nje, imefikia mpaka my workmates. So hata hapo Shell nilikuwa nimevaa mask. Unajua watu wa barabara wanajua nanga. Utasikia tu mtu anasema, "Kai samani umepotea sana. Mbona hujaingia job? Ai na nini hizi? Buda kwani umewapaka nini?" So, for example, yani mtu anakuja na unajua watu wa barabara wanaga breaks. Sasa mtu atakuongelesha kikitu uone, "Ai huyu hapana." So nilikuwa nimevaa mask. Ndio hata nikipatana na mtu mwana nijua asinijue, hata asijue kama ni mimi napita. Yeah, so hata nikienda kuwachukua hivyo nimekuwa na watu wengi tumepitana nao kama wajui kama ni mimi. Yeah. Sasa mpaka upone. So mpaka nipone. Though ni job yenye sahi nasema ni job yenye imeniweka vidonda mingi sana because I've been sacrificing myself because of my son. Na hata kuna time saa huyo yangu alichukua passport yangu. Kuna time mimi nilikuwa nataka kuorganiziwa na best yangu. Niende outside country nitafute greener pastures huko. So hiyo ikakuja bounce. Sasa kubounce so mimi nakuwa na hiyo passport hadi wa leo. So alichukua hiyo passport akaficha, akaniambia hiyo passport ati ajui mali iko, lakini najua ni yeye alichukua akaficha. Juu mimi document zangu ninakuwa nimeziweka mali moja zimefuatana hivi. So ni kazi yenye piko na challenges mingi. Kutoka nianze nimeshikwa kama mara mingi countless, kama mara 20. Saa zingine na la police station, saa zingine ni hivi. Yani ni kazi yenye yani lazima ukimbizwe ndio ukule. Yeah. I have a question regarding this note. Yeah. Umejiandikia? Yeah. Umeandikia your son? Yeah. Na umetuandikia sisi kama society. Why didn't you write for your wife? Because Nona is like ni kama sikuwa nataka kumaddress kwa sababu yeye ndio chanzo. That is the main reason. She's cause of your pain. Yeah, she's cause of my pain. Yeah. Okay. Then saizi yako wapi? Sasa yako kwao. Yeah. Na mtoto wako? Akona kwao na mtoto wangu. So kuna best yangu niliforward hizi videos. Kumforwardia akona large followers kwa TikTok. Kuzipost zikaenda viral. Alafu akatag Mosiria. Sababu alitag Mosiria. Mosiria alinipigia the same day usiku saa 4 usiku. So unajua kuna hii nini yake anaenda kurescue watoi. Akaniuliza what is going on here? Akanitext hivyo, alafu na akanipigia. Kunipigia ndio nikamuelezea. Akanitumia namba mtu fulani, jina yake na namba yake, akaniambia huyu ana deal na cases za gender based violence na utaongea naye. Tukaongea naye bado hiyo the same night. Ilikuwa kitu hata inaelekea 11. Tukaongea na yeye. So there is a process but I don't know how it will end. Lakini sijui mzuri. So kuna ka process fulani kako kwa njia. So tuone kama tunaweza rescue mtoi akue grow up in a conducive environment, aache kukua tortured
kwa mind yake, because mi sahi naangalia nasema hata kama gava inasemanga 18 years is best, lakini pia kuna mali inafaa iangalie iseme there is an interest ya huyu mtoi. Huyo mtoi si ati ni kuambiwa naambiwa akatae ama afanye, yeye mwenyewe zile vitu zile amejionea, maybe nikifanyiwa anaona ni kama pia yeye ataenda kufanyiwa hizo vitu. Ana hiyo urafiki mzuri. Jilia hata chief ni witness, chief police station ni ma witness. Tumeenda police station, tulienda kwa chief hata last week, tumeshinda kwa chief. Hata nikienda ushago kuchukua huyo mtoto, chief mwenyewe aliuliza huyo madam, huyu mtoto ni wako? Na unamuita akusalimia, anakataa, anajificha na baba yake. This kid has sent a very strong message to us. Na usijaribu kutenganisha huyu mtoto na baba yake, because huyu mtoto ataguro na uchungu mingi sana. Hata anaweza guro kuwe mkubwa. Si tumeona visa mingi, ni wazee tumeona visa mingi, hata mtoto anaguro hata anaua mama yake. Anaua mama yake bure, ama anafanyia mama yake kitu mbaya kabisa. Usijaribu kutenganisha huyu mtoto na ile upendo wako nao na baba yake. Okay. Yes. Sasa mumeachana ama ungetaka arudi mamake, your wife? Mimi ile kitu mimi naweza sema kwa saa hii, mimi zili amenipitishia hali ngumu sana, na naona nikaa niko wasted kwa life. Amenipitishia maibu mingi sana. Ni kama mtu mwenyewe ulikuwa umeoga, asha kupaint na matope, amekupaint. So mimi akisha ni paint hivyo matope, nitaingia bafu nioge. Nikitoka siwezi taka kwa associate na huyo mtu tena, juu najua atanipaint tena na matope ingine, ama aende to another extent ya kunipaint na vitu zingine worse. Sababu sasa atasema sikupaint sasa ina matope na kurusha kwa sewer line sasa basi. So mi Kenya mi naweza omba ni kama huyu mtoi naweza pata justice yake. Hata kama sio mimi nitakaa na yeye, hata in any neutral ground yenye anaweza grow. Kama sisi basi wazazi, kama vile watu wanasemaga co-parenting and everything, tunaweza endaga hapo tunamvisit. Anajua kuna mama na kuna baba. Okay. Pole sana Aggrey kwa yale umepitia. Yes. But we hope that your life will get back on course. Yes. Uendelee na maisha tu vizuri. We forget about this. But please focus for the sake of your son. Yes. Sindio? Please pena nambari yako ya simu hapa ili mtazamaji awasiliane na wewe. Okay, for anyone out there who will be hearing this story, my number is 011 311 88. Umeregister na jina gani? Aggrey Mokaya. Aggrey Mokaya. Pole sana brother, lakini jitie nguvu. Yes. For the sake of your son. Yes. Let him grow up, na wewe pia you grow older. Yes. Utakuja, of course you'll sit down one day as a father and son. Na mtafunguliana roho, umwambie tulikuwa tumefika hapa. So I would long for that day. Yes. Umwelezee badala ya kumwandikia, alafu maybe utamwacha pia na uchungu, ata grow up akijiuliza baba alienda wapi. Right now I would like to call Aggrey's wife or former wife, whichever fits for now, and hear what she has to say about all the happenings. Mama Taji. Yes. Masalome Wangeshi. Let's see if she will pick up. Hello. Hello. Yes. Naongea na Mama Taji. Yes. Mimi naitwa Kengori Wangeshi. Yes. Nafanya kazi na Tuko Media Limited. Yes. Na nina record hii conversation kwa sababu nafuata story ya Aggrey Mokaya Kiroko. Okay. Ananiambia wewe ni bibi yake. Ndio. Lakini mmekuwa mnazozana sana. Ndio. Tuna point that akona marks kwa uso. Kuna video mimi niliona ya mtoto mkivurugana, mtoto ukichukua mtoto. What is happening? Nini kinaendelea? Tumefika process, tukaenda police station. Kwenda police station, zote tukarushwa ndani. Kurushwa ndani, mama alienda na mtoto. Akaenda na mtoto, that is on Saturday.
Monday, Saturday venye tulitoka, mtoto Monday alikuwa anafaa kuwe shule. Ikafika Saturday yote mtoto hajarudi. Sasa Saturday jioni Aggrey alitoka. Alichukua nguo akatoka. Nikamwambia, Jili tumekuwa hivi na hivi. Enda ukuje na mtoto arudi shule. Akaniambia hata uko kwenye kuna mashule. Nikasema sasa utatoa tu mtoto shule tu hivyo ukimpeleka na huko, na mtoto hana makosa yoyote. Ni mama yupi alichukua mtoto? Mimi ndio mzazi wa taji Mwafrika. Mama yake mzazi alichukua mtoto. Mama ya Aggrey. Mother in law. Okay. Sasa Aggrey akachukua nguo akapack, that is on Saturday. Akapack akatoka kaniacha. Akaenda aku communicate, mimi nikasema ni sawa, nikafunga mlango na nikakaa kwa nyumba. That is on Saturday, Sunday mpaka Monday. Sasa mimi nikaenda kwa chief. Nikaenda nikaambia chief mimi nataka mtoto. Chief akasema, akapigiwa simu akasema ako Roysambo nikukuja anakuja. Akakuja tukakesi. Kukesi kwa chief akasema Jili yeye anapenda mtoto, nisimseparate na mtoto. Na mimi nikasema Jili mimi nataka mtoto asome. That is all. Mimi hata bado hiyo tukiongea nilikuwa mgonjwa na hata sasa hivi bado mimi ni mgonjwa. Nimetoka hosi jana. Jili alikuwa ananigonga ngumi za kifua. Hiyo kumgwara nilimgwara, nilikujidefend. Jili alikuwa ananipiga akiniambia na ni discipline. Alikuwa anasema wewe nitakufunza adabu. Unajua yeye ana record upande yeye anataka yeye kusaidika, lakini si upande yenye mimi nataka kusaidika kama mzazi. Sasa hivi tunaongea mtoto wako shule. Nilikuja babangu akaniuliza mwanaume anakuchapa na uwezi toka. Kama ni mtoto wacha tusomeshe. Mtoto wako shule sasa hivi yenye tunaongea. That is kama ni vitu za nyumba Jili alikuwa anasema ati zigawanwe 50-50. Aliambiwa wabaki na vitu zote. Aya, that is on Monday. Wakakuja tukakesi kwa chief jioni, tukakuja tukakaa kama familia tukaongea. Akaanza kuniambia Sajili nimefanya hii process yote, nimepoteza pesa, utatoa 6,000 rent na mimi nitoe 6. Nikamwambia ukweli mimi sina rent. Nafanyanga kazi ya kuzunguka mimi. Nauzanga majani nazunguka. Kazi yangu iliisha last year. Na nilikuwa nasomesha mtoto. Kwanzia mtoto agro. Mimi nilikuwa nalipia school fee. Sasa niko na swali. Kazi iliisha nikamwambia Jili kazi imeisha, chip in kulipia mtoto nikitafuta kazi. Mimi niko na swali. Niko na swali. Huwa mnaulizana nini to a point that it becomes so intense, mnakuwa physical? Huyo mwanaume ni mtu wa hasira. Unaona kitu kidogo tu ile Kengori wewe najua na nimekuwa nikiona nini zako. Si ati sijaona venye unasolvingi maneno. Amekuwa ni kitu kidogo kwa nyumba. Mimi ni ule mwanamke siwezi ongea. Ananiweka to a point nisiongee kitu. Nikiongea ni vita. Nikimuuliza swali yoyote ni vita. Ile unachapwa proper. Ananichapa mimi siongei, na si mara ya kwanza ama mara ya pili. Ama mara ya 3. Sasa hii aliniambia atanifuruga. Atanifuruga na furuge amani yangu. Kengori venye naongea mimi ni mzazi nimepitia kama mama. Na nilikuwa naona mtoi wangu mtoto hadi anakaa chini anasema Kengori mtoto anakaa. Kuna siku mimi kwetu huko kwenye Tuko tunaishi na Yesu. Uko hapo kwenye Tuko tunaishi? Hakuna ndugu yangu ameshaikuja. Yaani wenye nimezaliwa nayo hakuna mtu ameshaikuja. Mimi my late mother ndo aliishi kesi zetu. Kwanza mamangu akufe ndio sasa vita zikaendelea kuzidi. Sasa ikafika point amenifikisha kwa ukuta, mimi nikaona ni vizuri wacha niende na mtoto wangu. Kengori hiyo nyumba unaangalia kuna kitu nimebeba? Sijabeba kitu yoyote. Niko na swali. Kwa video mimi naona mtoto akisema haendi. Alikuwa anasema haendi. Huyo mtoto alikuwa brainwashed. Hiyo wakati wenye walienda ushago mtoto alikuja hapa akafunguka akasema
mama nilikuwa naambiwa niseme wewe ni mbaya. Ati mtu tu alisema, mama aliniambia, mama nilikuwa naambiwa ushago niseme wewe ni mbaya na sitaki kukaa na wewe. Mimi hata nilishtuka, sister yangu nikamuita nikamwambia hebu kuja usikie venye mtoto anasema. Aya, tukakuja ananichapanga mbele ya mtoto hadi kunitoa nguo. Aliyo kwanza hiyo Friday ndio ilifanya nisikie kuudhika. Huko kwa hiyo nyumba kuna nguo zimeraruliwa mara 3. Mtoto aliona uchi yangu Keng'ori. Alinichapa kanirarulia nguo, mtoto anaona uchi yangu. Acha kuchukua video penye yeye anataka kusaidika. Mwanaume ananichapa mbele ya mtoto wangu hadi anaona uchi, anamwambia baba wacha. Mtoto ameishi kumwambia baba wacha. Baba wacha. Unaona mtoto ananiambia kama muacha, sirushangi mdomo mimi nyamaza. Lakini mzee atahakikisha amefuruga. Mimi namwambia babataji utulie. Ndiye hata namwambia gatulia. Nikijaribu kutorokea bedroom ananikuta huko. Nikijaribu kutorokea sitting room ananikuta huko Keng'ori. One more question. Wewe uko na Max? Keng'ori mimi alinigonga kifua. Niko na Max, kuna zenye nilichukua video zenye nilikuwa nimefurafura. Na bado kuna alinigonga kifua nimetoka hosi. Niko na hata report ya daktari venye alikuwa ameniumiza kifua. Na hata ndio nilikuwa nauliza kidaktari jana, hiyo kifua inaweza kuwa kuna damage. Akaniambia hizo blows zenye ulikuwa unapigwa za kifua ndio impact yake ikukua kubwa sana. Hivyo ndio daktari aliniambia. Mimi nasikia uchungu kutoka kwa kifua inapanda hadi hapa kwa kichwa. Na mkono na meno side moja. Hii side moja siwezi kula hata nyama na vitu solid, vitu ngumu kabisa. Siwezi kula. Kama jana yote nimetoka hospitali nilikuwa natapika tu kwa nyumba. Natapika kutapika ile serious. Kutapika hata sikuwa najiweza. Okay. Haya, utampea message gani? Mimi nilikuwa namwambia kama mimi ananijua vizuri. Hakuna mahali nimeshaimkosea kama bibi yake. Tumekaa naye miaka nyingi Keng'ori. Mimi tukianzana na yeye kijana hakukuwa na kitu. But I stood with him. Hadi hapo penye tumefika. Kama mimi ni mnyama hivyo penye anasema mimi ni mnyama. Keng'ori nimefanya vitu nyingi kwa hiyo nyumba, babangu aliniambia kama ni vitu mwachie. Keng'ori mimi nimepitia. I've gone through hell with that man. Okay, pole. Sawa, tutaongea baadaye. Aggrey. Yes. What is your response to those accusations? Unampigana ngumi, umemuumiza kifua. Yeah. She has gone through hell with that man, with you, Aggrey. Kasemaji. So, mimi nitarudi tu pale kwa zile characteristic of a narcissistic person. Wacha nikusome moja hapa yenye ilinifanya nione niko married to a narcissist. Kama sasa hivi vile umempigia simu, amesema mimi nampiga na mimi nimeishi nikimpiga na nikimdhulumu. Haya. Kitu characteristic ya kwanza jo nilizisedhiki kwa simu yenye ni becoming defensive, angry or hostile when criticized, even yani kwa nje yenye ni ndogo sana. Yani ukimuuliza kitu kidogo anaifanya inakuwa kubwa kabisa, kama vile saa hii amejaribu yani unamuuliza swali simple anajaribu kuinenepesha ikuwe kubwa kabisa akiji defend. Haya, kitu ingine ni frequently criticizing, belittling or blaming her spouse. Vile ameishi akinifanyia, anani criticize mimi nimefanya, anani blame mimi ndio. Yani for example, kama kitu kifanyika hapa, mimi that woman she is never apologetic. Kitu ya kwanza, yeye makosa zake zote mimi ndio na apologize. Namwambia pole basi kama mimi ndio nimekosea pole, lakini ili hali down kwa roho yangu mimi najua yeye amekosea, hata yeye anajua. Ajai niambia pole kwa hiyo miaka yote. Ajai ni yani hakuna kitu ashai ati jieka chini mimi nikuwe juu, ni mimi nikuwe chini yeye akue juu.
Sasa kama hiyo siku tukienda kwa chief, juu hiyo msururu imetoka Friday mpaka mimi nilikuwa kwa chief mpaka Tuesday. Hata jana nilikuwa mpaka kwa chief, hadi jana nilikuwa kwa chief. Chief mwenyewe hata ukamuuliza, hata tukiwa police station, polisi walipiga nduru, wakasema wewe mwanamke unakimbia kuripoti hapo ukiwa wa kwanza, na sisi tunajua mtu wa kwanza ndiye anakuwa na makosa. Unapiga mwanaume hivi. Na hata kama unasema yeye alikushika ama hiyo kofi yenye unasema alikupiga, huko alisema nilimpiga kofi. Mwanaume akikupiga kofi unafaa ufanye nini? Pia ukunje ngumi usimame hapo kama mwanaume. Sasa mwana polisi mwenye alikuwa anamuuliza ni mwanaume. Akamwambia si ulikuwa unafaa utoke mbio. Uende ukuje basi uripoti umepigwa kofi. Si usimame ati useme ati ulikuwa unajidefend umugware umuumize kila mahali. Tukawekwa ndani sisi wote. Tukajitetea tukatoka. Kesho yake tukaenda, sasa vile aliniita kwa chief. Chief mwenyewe alimuuliza, "We madamu unasema umepigwa. Ulipigwa wapi? Iko wapi alama yako?" Anasema hakuna. Ati mimi nasikia tu huku. Mimi nataka nikuulize Keng'ori hivi. Ngumi mimi nikiwa na hasira, nitampiga ngumi hivi? Ama nitapiga si nitapiga ngumi ile sasa nasema huyu mtu hata yeye amenizoea nimpige ngumi basi kabisa. Si unasikia yeye mwenyewe hadi kwa simu anakuambia aliuliza daktari. Ati daktari akamwambia hizo nini si intense sana, hiyo majeraha si intense sana. Kama ingekuwa ni mimi nimemuumiza hiyo kifua vile anasema, si angemwambia hii kifua yako hata unafaa uende upigwe picha. So ni mtu ukimuuliza pande yake, mimi sisemi mimi ni malaika ama nini, lakini ukimuuliza pande yake anavutanga kwake always. Sister yake ni witness. Alikuja hadi akakaa hapa. Akaambiwa, "Wewe Salome, hizi tabia zenye nasikia baba Taji akitaja, ni lini uliaiona mam akifanyia baba hivyo?" Yeye mwenyewe akamwambia, "Ni lini umewahi ona mama akifanyia baba hivyo? Mbona unafanya vitu kama hizo?" Kama for example, akamwambia, "Mwanaume, kwanza unauliza mwanaume ati ametoka wapi, na wewe unajua mtu alikuwa kazi. Wewe si hata ushukuru Mungu amekuja. Basi huko mahali unamwambia alikuwa hajaenda huko, amekuja nyumbani." So ni mwanamke mwenye anapenda kuvuta kwake na anapenda hiyo sympathy sana. Aurumiwe, aonekane yeye ndio alifanyiwa. Lakini na mimi hizo vitu zote nakuwa nimezikubali. Kila mahali penye mimi nimeenda, kila ofisi, kila mtu ananiambia, "Bro, wewe hata umejaribu sana kukaa na huyu mtu." Tuko family, those are the tribulations of our brother Aggrey Mokaya Kiroko. What have you learned and how can you support him? My name is Keng'ori Wangeshi and this has been an episode of Tuko Talks. And please, partners, spouses and people who are in love or you're molding your homes, let's maintain peace. Instead of getting to that point that somebody puts down such a note, let's just walk away and live away from each other, but in peace. My name is Keng'ori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko. Until next time, see you around. God bless.